hospitali ya Bura Nursing Home inayopatikana Manyata Bura Tana, yani mkabala na jamii ya Moska. Inakuletea huduma zifuatazo. Huduma kama vile ya inpatient, wagonjwa kutibiwa na kulazwa hospitalini, utazipata kwenye hospitali ya Bura Nursing Home. Huduma kama vile outpatient, wagonjwa kutibiwa na kwenda nyumbani, utakuwa unazipata hapa hapa kwenye hospitali ya Bura Nursing Home. Huduma ya dental care, utakuwa unaipata hapa hapa kwenye hospitali ya Bura Nursing Home. Ukitaka kurekebishiwa meno, ukitaka kuongezewa meno, ukitaka kujaziwa meno, utakuwa unapata hapa hapa. Kama ni kutolewa pia, tutakuwa tunakutolea hapa hapa kwenye hospitali ya Bura Nursing Home. Vile vile kama unataka kuweka ile chuma inajulikana kama vile breast ya kukaza meno, utakuwa unaipata hapa hapa kwenye hospitali ya Bura Nursing Home. Huduma kama vile immunization, yani chanjo ya watoto ya bure, utakuwa unaipata hapa hapa kwenye hospitali yetu ya Bura Nursing Home. Huduma ya maternity, wamama wajawazito kujifungua, iko hapa kwenye hospitali yetu ya Bura Nursing Home. Huduma nyingine nakwambiaje mtu wangu ni theater service, yani baada ya miaka 60 tumeleta theater service ndani ya Bura Tana. Ukitaka masuala ya upasuaji au operation itakuwa inafanyika hapa hapa Bura Tana, haina haja kusafiri kuchoma nauli. Nakwambiaje hospitali ya Bura Nursing Home iko wazi siku saba ya wiki, siku saba ya wiki, siku 30 ya mwezi na siku 365 ya mwaka. Kumbuka wasi, hiyo ni masaa 24 siku moja, masaa 168 ya juma zima, yani masaa 720 ya mwezi na masaa 8760 yani ya mwaka mzima. Iko wazi usiku na mchana kukuletea ni huduma bora. Bura Nursing Home, huduma bora ndani ya Bura Tana. Bura Nursing Home inakuletea huduma bora ya afya karibu na wewe mwananchi. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0722 50 58 65. Bura Nursing Home, pamoja tuboreshe maisha. Bura Nursing Home, pamoja tuboreshe maisha ya mama na mtoto. Tunasemaje? Afya bora, maisha bora ndani ya Bura Nursing Home. Karibieni mwazi, hospitali yetu iko hapa kukuleteni huduma bora, ewe mkazi wa Bura Tana.